Sawa, natumai uko tayari kwa changamoto leo, kwa sababu maono haya manne yanayofuata katika sura ya 4 hadi ya 6 ya Zakaria yatakufanya kichwa chako kizunguke kidogo. Mara ya mwisho tulikuwa pamoja, tulitazama maono manne ya kwanza aliyopewa Zekaria, na sasa njozi ya 5 inaelezwa hapa katika sura ya 4. Malaika aliyekuwa amezungumza na Zakaria awali katika sura ya kwanza anamwarifu kuhusu maono haya yanayofuata. Sasa hiki ndicho Zakaria anaona. Mstari wa 2, kinara cha taa cha dhahabu tupu na taa 7 juu yake. Mstari wa 3 unaongeza, kuna miti miwili ya mizeituni karibu nacho, mmoja upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto. Nambari 12 inaelezea mabomba yanayobeba mafuta ya mzeituni yanayotiririka moja kwa moja kutoka kwenye miti hadi kwenye kinara cha taa. Sasa kinara hiki cha taa au menora hadi leo ni ishara ya Israeli. Ilikusudiwa kuashiria kwamba Israeli inapaswa kuwa nuru kwa mataifa. Zakaria atahitaji msaada kwa njia ili kuelewa maono haya, na sisi pia. Hivyo malaika anaeleza hapa katika ujumbe kwa Zakaria kwamba hii inamhusu Zerubabeli. Hii inamhusu gavana wa Yerusalemu. Sasa yeye ndiye aliyeongoza kurudi kwa kwanza kwa Wayahudi kutoka uhamishoni kurudi Yuda. Yeye ndiye alianza ujenzi upya wa hekalu huko Yerusalemu. Na sasa hapa kuna ujumbe kwa Zerubabeli katika mstari wa 6. Huenda unautambua, si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Sasa huu umetolewa kwa Zerubabeli, lakini ngoja nikuambie, kanuni hii ni muhimu sana kwa kila mmoja wetu leo. Hatutapata kuridhika katika kazi yoyote tunayofanya kwa ajili yetu wenyewe tu au kwa nguvu zetu wenyewe pekee. Ni pale tu tunapomkaribisha Mungu aingilie maisha yetu, tunapotegea nguvu ya Roho wake, ndipo tunapopata furaha na kuridhika kwa kweli. Sasa Bwana anazungumza na Zekaria hapa katika mstari wa 9. Mikono ya Zerubabeli imeweka msingi wa nyumba hii. Mikono yake pia itaimaliza. Na huu ni moyo wa kutia moyo sana kwa gavana Zerubabeli. Ataliona hekalu likijengwa upya katika siku zake. Atashuhudia hili likikamilika katika maisha yake, lakini hatadai sifa kwa hili, sivyo? Anajua sasa kwamba hili litatimia kwa ulinzi na nguvu ya Roho wa Mungu. Hapa katika mstari wa 10 Bwana anasema yeyote aliyedharau siku ya mambo madogo atafurahi. Kwa maneno mengine, baadhi ya watu waliokuwa wameona hekalu la Sulemani kabla halijaharibiwa watalia kwa msingi mdogo wa hekalu hili jipya, lakini wanapopewa nguvu na Roho Mtakatifu, hapa ndipo hoja ilipo. Mambo madogo pia yanastahili kufurahiwa. Hata kama hekalu hili litakuwa dogo zaidi na halitakuwa la fahari kama hekalu la dhahabu la Sulemani, Mungu bado ataheshimiwa, na hilo ndilo jambo la muhimu zaidi. Sasa Zekaria amechanganyikiwa kidogo kuhusu miti hii miwili ya mizeituni, hivyo malaika anaeleza hapa kwenye mstari wa 14, hawa ni wale wawili waliotiwa mafuta wanaosimama karibu na Bwana wa dunia yote. Sasa kuna uwezekano mkubwa kwamba hawa wawili waliotiwa mafuta wanawakilisha Yeshua kuhani mkuu na Zerubabeli kama njia za Mungu, au kwa lugha nyingine mabomba, njia ambazo Roho wa Mungu atabariki taifa zima. Kwa hiyo maono haya yanatia moyo sana. Una hawa watu waliokuwa wamehamishwa, sasa wamejitolea na kufanya kazi kwa bidii, ambao wamerudi katika nchi yao. Unaye gavana Zerubabeli, na Mungu anaahidi kwamba atakamilisha ujenzi wa hekalu kupitia juhudi zao kwa nguvu za Roho wake. Sasa kumbuka kwamba maono haya pia yanaashiria Yerusalemu ya baadaye katika ufalme ujao wa Kristo, na hapo ndipo Yesu akiwa mfalme na kuhani mkuu atatawala katika ufalme wake. Israeli kweli itakuwa nuru kwa ulimwengu kama ilivyokusudiwa kuwa. Sasa maono ya 6 ambayo yameandikwa kwa kifupi katika mistari 4 ya kwanza ya sura ya 5 hapa yanampa Zakaria maono ya bombo kubwa linaloruka. Malaika anaeleza kwamba upande mmoja wa gombo hilo una laana kwa wale wanaoiba, na upande mwingine una laana kwa wale
wanaoapa uongo. Sasa maono haya yanaahidi kwamba haki ya Mungu itawashukia wale wanaotenda dhambi. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini dhambi hizi maalum zimetengwa. Binafsi nadhani kwamba zinawakilisha dhambi tunazofanya dhidi ya wengine. Hiyo ni wizi, na dhambi tunazofanya dhidi ya Mungu. Hiyo ni kuapa uongo. Tena maono haya pia yanaashiria nyakati za mwisho ambapo wasioamini wataondolewa Israeli kabla ya utawala wa Yesu Kristo Masihi kwanza. Sasa sehemu iliyobaki ya sura ya 5 inaonyesha maono ya 7 ya usiku ya Zakaria. Hapa una maono mengine ya hukumu ya Mungu juu ya dhambi, lakini safari hii haijikiti kwa mtenda dhambi mmoja mmoja. Safari hii inajikita kwa taifa zima, kwa sababu taifa lote lina hatia ya dhambi. Malaika anamwelekeza nabii kwenye kikapu kikubwa, na anamwambia hapa kwenye mstari wa 6, hii ndiyo uovu wao katika nchi yote. Sasa kifuniko kinapoondolewa kwenye kikapu, Zakaria anaona mwanamke ndani yake. Malaika anaelezea tukio hili la ajabu kwenye mstari wa 8. Anamwambia kwamba jina lake ni uovu, na basi anaweka tena kifuniko juu ya kikapu haraka. Na sasa ghafla wanawake wawili wenye mabawa wanakuja na kuinua hiki kikapu na kuruka nacho. Zakaria anapouliza maana ya jambo hili, malaika anasema hapa kwenye mstari wa 11 kwamba wanapeleka kikapu hicho Shinari ili kujengea nyumba. Sasa hii yote inamaanisha nini? Basi ni wazi kwamba yule mwanamke ndani ya kikapu anawakilisha dhambi, uovu, na sasa ataondolewa katika nchi. Anachukuliwa kwa safari na hawa wanawake wengine wawili hadi Babeli. Hapo ndipo mahali panapomfaa zaidi. Nyumba itajengwa kwa ajili yake pale, na hii inaashiria hekalu la kipagani litakalojengwa. Maono haya yanaweza kuashiria kujengwa upya kwa Babeli wakati wa kipindi cha dhiki kuu na dini ya uongo itakayompinga Masiha. Maelezo yote yanapatikana katika Ufunuo sura ya 17 na 18. Sasa hapa katika sura ya 6 tunapata maono ya mwisho ya usiku aliyopatiwa Zekaria. Wakati huu anaona magari manne ya vita. Moja lina farasi wekundu, jingine lina farasi weusi, lingine lina farasi weupe, na la mwisho lina farasi wenye madoa. Hili lazima lilikuwa jambo la kushangaza na la kutisha, na malaika anaeleza hapa kwenye mstari wa 5, hawa wanatoka kwenda kwenye pepo 4 za mbinguni baada ya kujitokeza mbele za Bwana wa dunia yote. Hii inamaanisha kwamba wanatoka kama mawakala wa hukumu ya Mungu duniani kote. Kwa kweli, Bwana anasema hapa kwenye mstari wa 8, wale wanaoenda kuelekea nchi ya kaskazini wameituliza roho yangu. Kwa maneno mengine, Mungu ataridhika na hukumu watakayoitekeleza. Si tu kwamba Israeli itasafishwa kutoka kwa wenye dhambi, bali pia mataifa ya kipagani duniani kote yatakabiliwa na ghadhabu ya Mungu mwenye haki. Tena, hii inaelezea kipindi cha dhiki kuu kinachotangulia kurudi kwa Kristo duniani. Na sasa kwa hayo, maono haya ya usiku yametimia. Sasa Zakaria anasikia moja kwa moja kutoka kwa Bwana ambaye anamwambia hapa kwenye mstari wa 11 kwamba atengeneze taji ya fedha na dhahabu na kuiweka juu ya kichwa cha Yeshua, kuhani mkuu. Sasa hii si tu kutambua Yeshua kama kuhani mkuu aliyechaguliwa na Mungu. Hii ni ujumbe wa kinabii kwa Israeli wote. Kwa kweli hiki ndicho ambacho Zakaria atamwambia Yoshua, tazama, mtu ambaye jina lake ni chipukizi, kwa maana atachipuka kutoka mahali pake, naye atajenga hekalu la Bwana, na ataketi na kutawala juu ya kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani juu ya kiti chake cha enzi. Sasa huu ni unabii wa kuvutia sana. Wafalme wa Israeli walitakiwa watoke katika kabila la Yuda, ambalo pia ni kabila la Yesu. Makuhani walitoka katika kabila la Lawi. Lakini hapa unaona kuhani wa Lawi akivishwa taji kama mfalme. Kwa kweli anaitwa chipukizi.
Haya yote ni marejeleo kwa Masihi. Hivyo basi, katika mazingira haya ya unyenyekevu, ya ujenzi wa hekalu ambao haujakamilika, Mungu anawaambia watu wake kwamba kwa kweli anaandaa njia kwa ajili ya Masihi aliyeahidiwa. Siku moja atatawala kama mfalme. Atatumika kama kuhani wetu mkuu. Hivyo tunachokiona katika maono haya, miaka 500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, ni Mungu akiwaalika Wayahudi hawa waone kila kitu kuhusu maisha yao, kazi zao, matumaini yao na siku zao za baadaye, vyote vikiwa vimeunganishwa na kuja kwa Kristo na ufalme wake. Na ndivyo ilivyo kwetu sisi wapendwa, hadi leo hii. Kila kitu kila tunachofanya katika maisha haya, haijalishi kinaweza kuonekana kidogo kiasi gani kwako leo, vyote vimeunganishwa na Mungu na mpango wake, sivyo? Hivyo chochote unachofanya, kifanye na utegemee nguvu ya Roho wa Mungu. Unapokifanya, si kwa nguvu zako, bali kwa nguvu zake. Na kama vile Mtume Paulo anavyotuambia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31, lolote mfanyalo, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Hiyo ndiyo kusudi letu katika maisha leo, kumletea Mungu utukufu. Basi hadi tukutane tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.